imeniokolea, imeniokolea mara moja, na bado pia kuna vile kila kitu najongana mwanzo na mwisho. Unaweza enda down, lakini ukifuliza, ukifuliza unajua mafulizi mengine inakurudishia. Kwa hivyo ni kitu inakuokolea, inasaidia watu wengi. Kwa kupi hii fuliza tokee ile tumeleta shida ama tumesaidia? Inasaidia kwa sababu ukifuliza unajua haikunyime hii nyingine, inakulipa tena. Nitafuliza tena. Aja ni kulipa, na ukilipa bado hakunyimi pesa. So mwai fuliza mpaka pesa ngapi? Ni yangu limit, zenye yangu yuko ni kidogo, lakini sijai nyimo. Nadhani kuambie ile kitu yenye sheni tisha ni kibibi kyangu kilienda na pesa. Mimi kibibi nimechukua nini, nimefuliza. Nadhani anafuliza ni mbambe, na yeye akajibamba. Mimi nikashangaa. Yaani fuliza ni yako, ni ya kupotea na watu. Baadaye kibibi kyangu kilienda na pesa. Kilienda, ilikuwa limit yangu, ilikuwa limit ya so tatu. Sasa samechukua tatu. Ingine kwenda kuchukua, kibibi pia kisha ajua namba yangu. Mimi nakwambia naje, nilikuwa Kisumu. Kibibi kimenichukulia do. Lakini bado ni kibibi kyangu juu si kukutema. Kiko fine, thank you. Lakini ni aje fuliza, sasa tunafuliziwa, tunafulizana nao. Kupu unapenda bibi yako paka ukaamua kumfulizia. Sasa wewe unaweza fanya nini mtu mtoto mwenye unapenda mwenye anakutorea suruali kwa kitanda? Unaweza fanya nini? Seriously. Hiyo ni kimtu kenye hata unajua. Hiyo ni kimtu unapenda, mtu anajua uti yako. Unaweza mnyima fuliza? Tukafulizana na ikafulizi. Kufuliza alifuliza, lakini ina shi. Lakini bado tulifuliza tena. Unajua kufuliza nini? Mimi sielewi kufuliza nini. Kufuliza tulifuliza hii pesa ya pesa. Kufuliza ni unaandika namba. Sasa kabibi ndio shi. Pesa si shida, kabibi ndio shida, mtu wangu. Kalileta disaster huko. Mimi nafuliza, unachukua, unajua namba. Bebe, hii namba ya kufuliza tunataka watu wajue, lakini usiwepelekea mabibi. Yeni uji? Yeni ujinga? Kabibi nikapoa, lakini nikabaga kijua kufuliza. Mimi kalinitenda. Lakini bado kalichukua kakabaidi. Bado nilipata kuna kaomena huko. Alikuwa mjaka. Hata si mjaka, hata sijina wapi na huko. Lakini alinijenga demo. Kukula tulikula. Lakini hiyo siku uongo, tulilala yeye kwa kiti, mimi kwa bed. Mamba ni yangu. Kadem kalileta maringo, mtu wangu. Sasa mimi nikalemewa, unajua hizi vitu si zangu, ni zangu, sijatoa mahari. Unajua akitaka kuruka ataruka, akitaka kwenda ataya. Asalamu alaikum. So kwa mfano wewe, why kuwa na demu alafu akakuacha? Mimi ati demu, mashosho. Mi hata ako ndio kademu kenya nisheza. Ako hata ni kadogo kuniliko. Mi nilikaona nikashangaa. Alafu kakaleta ujinga yake hapa. Mi nikaona kidemu kimekuja siku ya kwanza. Akaanza ujinga. Unajua pesa hakuna,
Sasa hizo maneno mnaniambia za fuliza. Nikaona hii ujinga, acha nifuli. Kademu najua kalini niambiaje. Ana simu yake, by the way kanaitwa, na Mungu alimsamehe, kanaitwa Anjiko. Kakafuliza. Nikajua kumbe kuna ideas za kupata do. Mimi kwanza kufuliza. Nimekacheza. Sasa si shida ilikuja hapo. Kademu si kalinitolea. Niko wana hapo mto wangu. Lakini fuliza mimi imenisaidia kusema kweli. Unakusaidia yani kwa sababu una pesa na unataka treat demu wako na demu anataka pesa na wewe una pesa. Sasa fuliza imekuokoa. Fuliza haijanikosea. Ile kitu ilifanya nilitoka Kisumu, simu yangu ikapotea. Fuliza mimi namba yangu iko. Siwezi kosea na Fuliza. Sina kujua namba ya Fuliza. Fuliza nataka ongezea limits. Hizo zenye natuandikia kaa mimi. Kunipatia mwanaume mkubwa kaa mimi unanipatia so tatu. Yoni ya mtoto wa nasari. Mimi nataka do. Unaangalia limits ya miaka na unaangalia nini? Minimum. Sasa mtoto wa nasari, hata mtoto wa naso kimpatia so tatu. Atenda kule nini na nini. Mimi napa kunipatia kitu ka dao tano. Na hiyo ni kitu na appreciate. Jo bado inajili. Ni kitu understandable. Si kitu ati ya kukuja. Na nipatia mwanaume mkubwa na mpatia so tatu. So tatu naweza tumia na nini. Hezi bae kondoma, hezi bae nini. Hata tei, hezi bae pole. Ni so seriously tunataka kujua TP ni how much tissue paper hii nini umebeba ni how much chukua ile side ya road hii nini how much hii watu wanaonekana iko cardinali hii nini how much hii nini unabeba hii mask mask. Sasa ni kuuliza tuna limit kuja so tatu. Mini buy condom vati bob. Ni buy tissue. Alafu nienda nichukua gederi kwa mama gederi hapo mtu wangu.